Bila shaka ni taarifa ambayo inatia tabasamu nyoyoni mwa wa Kenya. Kwingineko ni kwamba Ronny Lusigi ameteuliwa kinara wa kwanza humu nchini wa shirikisho la mchezo wa e-sports baada ya kushinda uchaguzi wa kwanza wa mchezo huo humu nchini ulioandaliwa leo jijini Nairobi. Adhiambo alichaguliwa naibu wa mwenyekiti wa shirikisho hilo. Tazama. Lusigi alijipatia jumla ya kura 23 dhidi ya mwaniki mwenzia aliyepata kura 4 pekee. Adhiambo alichaguliwa naibu mwenyekiti baada ya kupata kura 22 dhidi ya Selene Leroshion. Helen Kairu alichaguliwa mweka hazina baada ya kumbwaga Lida Bisieri, ili hali Brian Uchanda alichaguliwa mwakilishi wa wachezaji. Omar Sadiq Mohamed alichaguliwa katibu mkuu bila kupingwa, sawa na naibu wa kwanza wa mwenyekiti John Odhiambo. Tukiwa na timu yetu tumepatiwa hii nafasi ya kuongoza mchezo huu. Sio kazi ambayo ni rahisi, ni mchezo, lakini mchezo wa kidigitali, na unajua kidigitali kila kitu unajaribu. Tuko kwa ile muda ambao usiogope kujaribu. So nasema tu asante na nashukuru sana delegates kwa kutuamini. Viongozi hao waliahidi kuvusha mchezo huu hadi ngazi za juu, huku wakidhamiria kujumuisha jinsia zote. Uchaguzi huo ulikuwa kwanza kuhai kufanywa na shirikisho hilo ambalo limekuwa likisimamishwa na kamati ya muda. So moving forward, we want to make our social media presence well known. We want to teach people more about esports and the variety of games that's available, and even give them an opportunity to go compete not only in Kenya but outside the country. Laban Murima, Darubini.